mutumia umwe wa miaka 31 kuma itura ria kahutha digo kuni county ni ya Nyandarua ni atete dagika nduta wake gukorwo akia kana aciara mwana na aikari ago kuni matetetie thirikari makiuga uthuku wa fara niguo ucungireire gikuo kia mutumia ona riu makioria thirikari ya county ino ukorwo magithondeka mafarafara kuna andu aingi ni makoragwo magite mioyo yao hingo iria maratengerio mathibitari-ini. Kurokire ituria kieha itura ria kahutha mwena wa Daragwa kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa mutumia umwe wa miaka 31 gukua dagika nini thutha wa guciara mwana. Rahabu Wamboi uria ni nyina wa ciana inya arakuiriire thibitari-ini wa Daragwa Health Center dagika nini thutha wa guteng'erio ni aria marigainie nake ta uria Margaret Wamboi aihuritwo ni kieha kinene arataria. Mmoja wetu alishikwa na uchungu ya kupata mtoto na tukaitwa na mtoto wake wa kwanza. Wakati tuliitwa na mtoto wake wa kwanza, wakati tulifika akajifungua mtoto. Na alipojifungua mtoto tukajaribu kutafuta gari kwa hii area lakini hatukupata. Tulipata tu pikipiki. Tulipo na mwenye alikuwa na pikipiki alikuwa anaenda kazi yake. Sasa wakati tulimuita akakuja tukamwekelea kwa pikipiki. Tulipomwekelea kwa pikipiki tulikuwa tu bado na huzunika juu hatukumweka kwa njia yenye ilikuwa inastahili juu huyo mtu alikuwa anafaa kubebwa na gari. Sasa wakati tulikuwa tunaenda kufika hapa tu chini kwa hii barabara yetu juu ya vile barabara yetu iko huyo mtu yule mtu akaanza kutoa mavitu na mdomo, akaanza kukaa kama mtu mwenye hayuko, lakini tulienda tu vile tu alikuwa na vile station yake ilikuwa. Wakati tulifika tu hapo chini kidogo kwa hii barabara, vile barabara ilikuwa, ile motobike yetu ikatokana. Na wakati hiyo motobike yetu ilitokana, tukajaribu tu kutengeneza juu tulikuwa na huyo tu mtu wa motobike. Hiyo motorbike hatungebeba sisi wote, lakini tuling'ang'ana tu na yeye na tukafika kwa hospitali. Wakati tulifika kwa hospitali, hata hatukumaliza dakika 10 hiyo mama akaaga, lakini ameaga na ameacha ametuachia watoto watano. Ndeto yake ni nyitetwo mbaru ni Margaret Wawero akiuga ũndũ ũyũ ũhanĩkire nĩ thĩna wa barabara thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Kusema shida yetu kubwa sana sisi wakaaji wa hapa Kahutha ni barabara, kwa sababu hata wakati mgonjwa anagojeka sisi tuko na shida. Vile huyo msichana aligojeka, tulijaribu juu chini, lakini kwa sababu ya barabara na anabebo na pikipiki iko mahali ilifika mpaka ikatoka nyororo, ni kwa sababu ya mawe hii sasa mpaka akaweko chini. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ waithĩrĩro wa Njoroge.